Tunasema nini kwa waimbaji? Amen. Ahamia sema sana. Tunasema nini kwa ajili ya waimbaji? Amen. Kama kuna wakushukuru ni karibu. Tukai kita jaya, tukai rajo, si pasi.
Thank you.
tumunezero kutanze amazina ngo tabiyemo ndo muririmbye mu makadutaro yitwa Enshebai muri Phoenix Arizona. Thank you.
Oh,
Sabato njema kwa wote. Njema, njema, njema sana, na ina mambo mema, hasa ya leo. Hebu nione kwa mkono wangapi hawanijui, nafikiri na wageni. Naona Divine anijue. Kuna mwingine anijue hapa? Okay. Gabriel, na wewe unijue? Patience. Okay, sawa sana. So, kwa wageni ambao hawanijue, naitwa Bisengo Evariste na nakaa hapa Cleveland. Nimekaa Cleveland muda mrefu, miaka